Seaside Serenity. Seaside Serenity. Je, Jumamosi Machi 30 hadi Jumatatu Aprili Mosi 2024 utakuwepo wapi? Sasa Taitanic Adventures na Safaris wanakuepulia Easter Retreat. Mfululizo wa siku tatu kusherekea Easter. Siku tatu nini kitakuwepo? Pata fursa ziara Watamu, Marafa Hell's Kitchen, Mambrui Sand Dunes, Mto Sabaki na beaches zilizopo maeneo hayo. Kwa shilingi 18,500 pekee. Deposit 9,550. Tutafika vipi huko? Gharama hii ni pamoja na usafiri wa kwenda na kurudi, malazi ya siku tatu na usiku wa siku mbili, ziara maeneo ya bichi sambamba na kumbukumbu za picha, photography. Seaside Serenity, siku tatu kusherehekea Easter. Jimwae mwae Watamu, Marafa Hell's Kitchen, Mambrui Sand Dunes, Mto Sabaki na beaches zilizopo maeneo hayo. Jumamosi, Machi 30 hadi Jumatatu, Aprili Mosi, 2024. Kwa shilingi 18,500 pekee. Taitanic Adventures and Safaris. Jumamosi, Machi 30 hadi Jumatatu, Aprili Mosi, 2024. Kwa maelezo zaidi, 0724-571-569 au 0753-40-35-65. Taitanic Adventures and Safaris. Seaside Serenity, siku tatu kusherehekea Easter. Jimwae mwae Watamu, Marafa Hell's Kitchen, Mambrui Sand Dunes, Mto Sabaki na beaches zilizopo maeneo hayo. Jumamosi, Machi 30 hadi Jumatatu, Aprili Mosi, 2024. Usipitwe na hili. Taitanic Adventures and Safaris.